Yes, niko Mbezi Beach Africana. Mbezi Beach Africana upande wa juu ukiwa unatokea mjini ni upande wa kushoto. Kwenye mataa pale unakunja kushoto unakuwa unapandisha juu. Maona bana. Na kilichonileta ni hichi kiwanja mnachokiona hapo kilichozungushiwa ukuta hicho. Maona kiwanja hicho. Hiki hapa. Hiki kiwanja kinauzwa kina ukubwa wa mita 25 kwa 35, yani urefu 35, upana 25, sawa na square mita 900 hivi. Maona kiwanja kimepimwa kwa wale masurvey wa serikali ya mtaa ile ambao unalipia lukufi ya general. So kama mnavyokiona kimezungushiwa fence tayari, kiwanja kipo juu. Kiwanja ni kikubwa sana. Yaani ninasema kiwanja kikubwa na maanisha. Umeona? Kiwanja ni kikubwa sana. Barabara entrance yake ndio ile pale. Kwa sababu unaingia katikati pale ya fence kuna sehemu ambayo utaweza kuweka geti lako. Kwa kiwanja ni hiki chote. Umeona? 25 kwa 35 Mbezi Beach Africana upande wa juu. Kiwanja kizuri. As you guys see. Umeona? Kiwanja chote. Jenga chochote unachokitaka, whether nyumba ya kuishi binafsi, whether apartment za biashara. Mita 25 kwa 35 kina sales agreement. So bei na details nyingine labda nimesahau, utaziona, utasoma hapo kwenye caption nimekuandikia. Umeme, maji sio ya kuuliza. Unaona bana, eh? So karibuni sana.